Majina ni Martin Sunguti. Mimi ndio kocha mkuu wa Kenchic. Kenchic inacheza ligi ya majimbo ama regional league kule Kiambu. Na labda umekuwa kocha wa Kenchic kwa muda upi? Niko na hii ni itakuwa season ya tatu sasa. Tulianza kutoka 2019 hadi sasa ni season ya tatu. Huyo ni kocha wa Kenchic. Kenchic kocha hajakuja peke yake, ana mchezaji mahiri sana, kiungo wa kati.